Hii inaongeza matumaini kwa kina mama wajawazito, kama nilivyosema kwamba yani zamani ilikuwa ni shida sana. Utakuta mtu anatoka kituo fulani anakuja kwa usafiri ambao ni mtumbwi unaparazwa, anafika sehemu anaelemewa mpaka anapoteza maisha. Lakini hapa nina imani kabisa akina mama wengi tutapata usalama, kwa sababu inakwenda kasi, inakupeleka kwenye kituo kwa wakati mwafaka. Tunashughulika na boti ya ambulance kuhakikisha wananchi wetu walioko kwenye ukanda huu wa Ziwa Nyasa hawapati changamoto zinazohusiana na usafiri wa dharura inapotokea kuna mgonjwa. Hiyo ni hatua kubwa sana na hiyo ni manufaa makubwa sana kwa wananchi. Kwa vitu viko vingi na manufaa yako mengi na wataendelea kunufaika na vitu vingi. Tuombe tu ushirikiano kutoka kwao. Boti ya ambulance kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa ukanda huu. Hasa jana tumefika pale Makonde, wananchi wana uhitaji sana na ile boti, kwa sababu itawasaidia sana kwenye huduma zao za kiafya. Mtu akipata dharura na adha kwenye magonjwa basi inawasaidia zaidi. Kwa tunakwenda huko kwa sababu boti pia ilitonga fedha zaidi ya milioni 40 ili kuweza kuwasaidia wananchi wa mwambao. Na wito wangu niseme tu, boti inapokuja watu waitumie vizuri zaidi ili kuendana na matakwa na malengo ya halmashauri yetu, kwa sababu mkurugenzi na CMT na baraza la madiwani wameweza kuibua jambo hili ili mwisho wa siku tuweze kuwarahisishia hawa wananchi wetu wa ukanda wa mwambao. Kama ambavyo ilivyokuwa mlimani tunakuwa na magari ya ambulance yanatusaidia sana, lakini wenzetu sasa tumegusa kwenye ukanda huu. Fikiri umuhimu wa speedboat ambayo serikali imeandaa kwa ajili ya wagonjwa wa mwambao, ni kweli kabla ya hii jambo halijafanyika wagonjwa tulikuwa tunakabiliana na changamoto kubwa, hususan kwa sababu usafiri unaotarajiwa mwambao ni usafiri wa ziwa. Inafikia pahala ziwa likichafuka, tunao wagonjwa ambao wanatakiwa watoke kituo cha afya waende kwenye hospitali ya wilaya, inashindikana, na hatimaye wengine huwa wanatufia kutokana na kukosa usafiri. Kwa kweli kwa hii issue ya serikali kutengeneza boti ya wagonjwa tarafa ya mwambao ni ukombozi mkubwa, kwa sababu inaenda kututolea zile adha ambapo ziwa likiwa limechafuka, hiyo boti ina uwezo kupita hata kama hali ya ziwa imechafuka, kwa sababu kwanza inapita kwa haraka, lakini pili ina uwezo wa kupambana na mawimbi. Hospitali ya wilaya ipo mbali sana kutoka huku mwambao. Kwa lile ambulance boat litasaidia sana wananchi hawa wa ukanda wa ziwa kuwachukua pale wanapokuwa wanaumwa, angalau kuwafikisha pale Lupingu ambapo ndo gari zinaweza zikafika na kuwaondoa. Na ikumbuke kwamba ziwa hili limekuwa ni ziwa korofi sana, ziwa ambalo linachafuka mara kwa mara. Kwa wagonjwa walikuwa wanapata shida sana, wengi wamepoteza maisha kwa sababu walikuwa hawawezi, wanapokuwa wamezidiwa hawawezi kusafiri na kufika Lupingu, wakapata gari ili wafikishwe kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo boti hili limekuja kuwa ni mkombozi mkubwa kwa halmashauri ya wilaya Ludewa, na tunaishukuru sana serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kwamba kule mwambao Ludewa kuna wananchi wapo mazingira magumu, wanahitaji huduma ya kusafirishwa na kufika kwenye huduma za afya kwa wakati. Lengo kwanza la boti hili ni kuokoa maisha ya wananchi waliopo tarafa ya mwambao ambako hakufikiki kwa usafiri mwingine isipokuwa kupitia ziwani. Miundombinu ya barabara huku bado sio imara sana kwa sababu ya jiografia iliyopo, milima na kadhalika. Hivi kwa kuona kilio hicho, Mheshimiwa Rais alitupatia, serikali ilitupatia kiasi cha milioni 400 kwa ajili ya kutengeneza boti hilo ambalo litakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa tarafa hii ya mwambao pale wanapopata majanga hasa ya kiafya, kuugua na kadhalika, ili waweze kufikishwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo bora zaidi pale inapokuwa imeshindikana katika maeneo ambako wameenda kupata huduma hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Ludewa kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 ilipata fedha milioni 400 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ununuzi wa boti la wagonjwa. Halmashauri iliomba taasisi ya elimu bahari ambayo ni Dar es Salaam Maritime Institute, kwa kifupi DMI, kuwa mshauri wa kupata vipimo vya kiufundi kutoka hatua za awali za uundwaji wa boti hilo mpaka kukamilika. Baada ya kupata vipimo vya kiufundi, halmashauri itangaza zabuni kupitia mfumo wa manunuzi wa NeST na hatimaye kupata mzabuni wa kampuni ya Sam and Anzia Boat Builders Company Limited kwa ajili ya kuliunda. Mkataba ulikuwa thamani ya shilingi za Tanzania milioni 332. Boti lilikuwa na uwezo wa kubeba takriban wagonjwa 8 mpaka 12.